Wananchi wametoa hisia changamano kuhusiana na matarajio yao kuhusu atakayosema Rais Uhuru Kenyatta iwapo atazungumza hapo kesho. Robert Ouma anaungana nasi moja kwa moja akiwa madukani ambako wananchi sasa wanazungumzia matarajio yao ya siku ya kesho. Hey, sauti nyororo kweli toka studioni hadi na kupata kwa njia ile fresh kabisa. Niko mitaani kujaribu kupata maoni ya wananchi kuhusiana na swala ambalo inatajiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta huenda atazungumza hapo kesho, ikiwa kwamba imekuwa ni azimio la kila Mkenya angalau Rais Uhuru Kenyatta aweze kuzungumza. Wengi wanapitia mambo ambayo kwa ndani wanajua tu kwa wenyewe, lakini sasa wanahisi vipi wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatajiwa kuzungumza hapo kesho? Je, wanatazamia Rais Uhuru Kenyatta aweze kusema maneno kama yapi? Pengine tuanze na mwenzangu hapa aweze kunieleza kwamba unatarajia kwamba hapo kesho wakati ambapo rais atazungumza atakuwa anasema nini. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa nataka kama ataongea kesho arudishe curfew kwa saa moja. Unasema kwamba arudishe curfew? Eh, kwa saa moja kama kawaida. Asante, asante. Anasema kwamba curfew irejee saa moja. Haya, wewe unasema vipi? Unajulikana kama nani dadi? Mimi naitwa Bwad. Niambie kwamba kafi kwanza nafaa toa. Alafu jua kali hakuna kazi jua hizo makafyu. Anafaa pia akumbuke wase wa jua kali. Na kuhusiana swala na maambukizi ya corona, kwanza akitoa kafyu, si unaona kwamba kutakuwa vipi? Corona kafyu haiwezi leta corona, kwani corona inakuanga tu siku. Na mchana mchana watu wako tu fiti. Kafe SID. Asante sana, ni maoni yake pale. Pengine pia uweze kutueleza jina lako nani na unaona kwamba rais atakapozungumza kesho aseme nini? Kwa majina mimi naitwa Vincent. Mimi ninge kwa maoni yangu ningesema kwamba rais ashikilie hiyo kafyu, sababu tumesikia bado kuna part 3 imekuja ya ugonjwa. So at least angeshikilia kidogo pia tuone kama inaweza pungua kidogo. Asante sana kwa maoni yako. Pengine binti ambaye pengine niko naye hapa namuona kwamba aweze kutueleza kwamba maoni yake ni ipi kuhusiana na hili. Pengine jina lako nani na maoni yako ni ipi? Kwa majina ni Grace. Mimi chenye naweza sema kuhusu mambo ya kesho yenye Uhuru ataongea, mimi naweza pendelea toe curfew kabisa, juu pia kuna wale wenye wanahitaji kufanya hizo kazi za jioni pia wao wapate riziki yao. Na pia hiyo mambo ya matatu ku keep social distance inatuumiza ki fair. Tunahitaji pia tu yani ipunguze fare kidogo, at least tupate kuwa yani standard economy ya. Kwa hivyo uone kwamba akirejesha watu kuweza kubeba idadi ya kawaida, uone kwamba maambukizi ya corona yatazidi, hayatakuwa sababu sasa sisi wote tukivaa mask sioni kama itaweza kuwa jamani. Asante sana. Pengine wa mwisho aweze kunieleza kwamba maoni yake ni yapi. Unajulikana kama nani na maoni yako ni yapi? Mimi naitwa Datson Kareo. Mimi kwa maoni yangu vile ningetaka, ningeomba prezo atufungulie hii kafyu kwa sababu imetukaria sana, hasa kibiashara. Kama wacha nimseme mimi mwenyewe, kwanza nilikuwa na biashara na ilikuwa sawa sana, lakini hiyo biashara yangu for now imeanguka. Sasa hivi nimejaribu kutafuta job, kupata ni ngodi kwa sababu hakuna kazi. Yeah. Asante sana kwa maoni yako. Ni maoni tu ya wananchi hadi ya jinsi ambavyo jambo ambalo limejitokeza kwamba ni kwamba wengi wanahisia mseto, lakini neno ama jambo ambalo limeweza kujitokeza kwa sana ni kwamba wengi wanataka taka tu, lakini tuone kwamba kesho Rais Uhuru Kenyatta atawapa nini.